Hello viewers, welcome to Science TV News at 1 PM. My name is Catherine Govey and our sign language interpreter is Wanja Ngethe. Let us focus on our news. Journalists today have taken to the streets demanding for press freedom, safety for all journalists covering demos, and unrestricted access to information, among many others. This has come after several journalists have been injured and others even abducted. The protests were carried by journalists in major towns and cities countrywide. Waura toka Sauti ya Pwani FM. Ujumbe wangu kwa serikali ya Kenya ni kwamba iache kutishia wanahabari, iache kuwapatia vitisho na iwapatie nafasi ya kuweza kutekeleza majukumu yao inavyopaswa. Inakuwa ni makosa sana karne ya sasa, miaka ya sasa na katiba ya Kenya ya leo, wanahabari wanaogopa kutekeleza majukumu yao inavyopaswa. Tuko hapa leo kuonyesha mshangao wetu kwa sababu tumelengwa na watu fulani na makundi fulani ambayo si hayakubaliki, na pia wakati mwingine na maafisa wa polisi tunapotekeleza wajibu wetu wa kuhakikisha kwamba tumeweka serikali pamoja na jumuiya ama jamii ili kuwajibika katika mambo yao kwa wananchi. Sisi kama wanahabari wadogo tunangependa tukupitisha jumbe moja kwa security. Sisi pia ni watu na tunahitaji kuprotektiwa na constitution just like other Kenyans. We are also Kenyans like you guys. So protect us, journalists, and our lives matter. All we're saying today is that journalists' lives matter, and it is important and it is imperative upon the police officers who are the lawkeepers to also ensure that the space that we are operating in is also respected, because it is guaranteed by the constitution of this republic. Journalists' lives matter. Journalists' lives matter. The message.